msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu kutoka studio za Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sanga Sanga, Morogoro, Tanzania, na huwa kinakuwa hewani mara tatu kwa wiki, siku za Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake kusikiwa siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 za usiku. Pia tunakuwepo siku za Jumamosi kwa kipindi cha marudio ya somo lililofundishwa siku za nyuma saa 3 mpaka saa 4 asubuhi. Unaweza pia kufuatilia masomo haya mtandaoni ukiingia YouTube na ukaandika Taa ya Miguu, tutakutana pia huko. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikizaji, Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, inakuwa na vipindi maalum siku za Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana, ambako kunakuwa na mafundisho ya neno la Mungu, kujibu maswali ya kibiblia, kutoa ushauri wa kiroho, na kutoa mwongozo wa namna ya kujisimamia katika maombi. Kama hujui namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, tafadhali wasiliana na mchungaji Evelyn Mbise katika namba 0784 769 223. Hujui namna ya kufika Mispa? Wasiliana na mchungaji Evelyn Mbise katika namba 0784 769 223. Tafadhali usitume ujumbe wa maandishi, inakupasa upige. Shujaa msalaba ainuliwe. Ninakukumbusha kununua kitabu nilichoandika, kinaitwa Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji. Kitabu hiki kwa watu wa Dar es Salaam na maeneo jirani kama Bagamoyo unaweza kupata kwa kupiga simu namba 0715 968 228. Dar es Salaam kupata kitabu cha Taa ya Miguu unapiga 0715 968 228. Morogoro kinapatikana katika ofisi za Okoa FM Radio, jengo la CCM mkoa, gorofa ya 3, block B. Utamuulizia Irene Gomanga au mwinjilisti Godfrey Bakuza. Pia unaweza kukipata hiki kitabu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, siku za Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Lakini pia kitabu hiki kinapatikana barabara ya Kitope, ile ambayo inaelekea uwanja wa Jamhuri au kituo kikuu cha polisi, katika maduka yaliyoko kwenye jengo la shirika la nyumba la taifa, gorofa ya chini, duka linaitwa Mwabi Stationery. Utawakuta watumishi wa Mungu Ipiana, Mwide na Shabani, wako tayari kukuhudumia kwa kitabu na kwa huduma zingine utakazozihitaji pale. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tuombe. Sasa kwa mfalme wa milele, asiyeweza kuona uharibifu, asiyeonekana kwa macho ya nyama, Mungu pekee, Alfa na Omega, wewe kwako iwe heshima na utukufu milele na milele, katika jina linalopita kila jina, jina la Yesu Kristo. Amina. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Taa ya Miguu iko tena hewani kwa neema kubwa sana ya Mungu kukuletea kipindi kina kukuletea somo linalosema kamwe tusikubali kuvunjiwa merikebu. Kamwe tusikubali kuvunjiwa merikebu. Kukuletea somo hili katika studio hizi yuko msimamizi wa kipindi ambaye pia kwa leo yuko nyuma ya kamera, mwinjilisti Godfrey Bakuza. Na mimi ambaye utakuwa naye hewani naitwa Sabina Geleja.
Tunakualika kwa heshima na furaha, karibu sana. Tujifunze kwa habari ya kwamba tusikubali kuvunjiwa merekebu. Shujaa msaaba ainuliwe. Kuna merikebu inataka kuvunjwa, tusikubali. Maandiko ya msingi yanayosindikiza somo hili, itakupasa usome kitabu cha Yona sura ya kwanza. Huyo somo hili msingi wake ni katika kitabu cha Yona sura ile ya kwanza yote. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tunaangalia katika hicho kitabu cha Yona sura ya kwanza, tunaposoma mstari ule wa tatu unasema hivi: lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi. Kwa hiyo unaona kwamba nini kiliendelea. Kwa wewe ambaye ni msomaji wa Biblia, ndio maana siku zote nasisitiza kwamba jitahidi, penda kuisoma Biblia. Wale ambao ni wasomaji wa Biblia hakika wanafaidi sana vipindi vya Taa ya Miguu. Sasa hapa katika kitabu cha Yona sura ya kwanza, labda nikupe kwa wewe ambaye Biblia ni kituo cha polisi, yani usubutu kwenda. Katika Yona sura ya kwanza kuna habari ya Mungu Jehova anamtuma Yona kwamba aende kwenye mji unaoitwa Ninawi, akawatangazie kwamba imewapasa kutubu, vinginevyo mji ule wote utaangamizwa, kwa sababu ni watu walikuwa wameasi sana huko Ninawi. Dhambi zilikuwa zinafanywa sana, machukizo yalikuwa yanafanywa sana, maovu yalikuwa yanafanywa sana, maasi yalikuwa yanaendelea kwa hali ya juu. Nipo Mungu alikuwa ameamua kufanyaje? Kuiangamiza Ninawi. Lakini kanuni ya Mungu huwa haanzi tu kuangamiza mji au kuangamiza nchi. Huwa kwanza anahimiza toba, wasipotubu basi anaachilia maangamizo. Kwa hiyo hapa Yona anatumwa kwenda Ninawi ili akawaambie watu wa Ninawi kwamba ghadhabu ya Mungu inawasubiri wasipofanyaje? Wasipotubu. Sasa Yona, sasa ndipo nimekuambia mstari wa tatu wa Yona sura ya kwanza: lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi. Mungu kamtuma wapi? Ninawi. Yeye badala ya kwenda Ninawi anakimbilia Tarshishi. Kwa katika mstari wa tatu Biblia inatuambia kwamba Yona akaondoka akaenda kwenye bandari inaitwa Yafa, akakuta pale merikebu inayokwenda mahali kunaitwa Tarshish, akalipa nauli. Hela anayo, akalipa nauli. Na inasema Biblia kwamba akapanda merikebuni ajiepushe na uso wa Bwana. Kwa hiyo nia ya Yona kupanda merikebu inayokwenda Tarshishi, anaukimbia uso wa Bwana. Bwana yule ambaye amemtuma, amemwagiza aende Ninawi akawaambie watubu, vinginevyo atawaangamiza. Yeye anakwenda Tarshishi kukimbia uso wa huyo Bwana. Akaingia kwenye merikebu. Kinachoendelea, Mungu akaona ya kwamba Yona hajaenda Ninawi. Badala yake ameingia kwenye merikebu inayoelekea Tarshishi. Mstari wa 4 unasemaje Yona sura ya kwanza? Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini. Ikawa tufani kubwa baharini. Hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Hello? Yona alipaswa kwenda wa Ninawi. Kitendo cha yeye kukimbia uso wa Bwana au kudiriki, tuseme, kwa sababu uwezi ukaukimbia uso wa Bwana. Yaani huwezi. Neno linasema mahala fulani kwenye Yeremia, Mungu anasema, "Je,
dunia yote haikujawa na mimi. Kwa hiyo Yona tunaona alikuwa tu akijidanganya kufikiria kwamba anaweza akaukimbia uso wa Bwana. Kama ambavyo Watanzania wanajidanganya leo kwamba wanaweza wakaukimbia uso wa Bwana. Kama ambavyo Watanzania wanajidanganya leo kwamba wanaweza wakapuuzia maagizo ya Bwana na bado wakawa salama. Kama ambavyo Watanzania wanajidanganya leo kwamba wanaweza wakalikana jina la Bwana na bado wakawa salama. Maana hapo unapolikana jina la Bwana ni sawa sawa na kuukimbia uso wa Bwana. Hutaki kulitamka jina la Bwana. Huko ni kujidanganya sawa sawa na Yona alivyojidanganya kwamba angeweza kufanyaje kukimbia uso wa Bwana. Lakini Bwana ananena kwamba je, dunia yote haikujawa na yeye? Sijaa msaada inuliwe. Bwana anatuma upepo huko baharini alikokimbilia. Yesi ameingia kwenye merikebu. Akajiona yuko salama. Kwamba mle kwenye merikebu mle, Bwana hawezi kumuona. Mle kwenye merikebu hawezi kukutana na uso wa Bwana. Lakini merikebu iko inatembea kwenye nini? Inasafiri kwenye nini? Baharini. Na Bwana ndiye aliyezifanya bahari. Na Bwana ndiye aliyeziumba bahari. Na Bwana ndiye mwenye mamlaka juu ya bahari. Ndio maana siku ile katika Injili ya Marko pale tunasoma kwa habari za Yesu Kristo, muumba wa vyote, kwamba aliwaacha wanafunzi wake wafanyeje? Waende. Yeye akaja kwenye zamu ya usiku, anatembea juu ya bahari. Bahari haimfanyi lolote Yesu. Kaiumba mwenyewe. Kwa hiyo anaweza tu akaiamrisha, akaambia bahari, mimi saizi natembea juu yako. Kwa hiyo usinizamishe. Na bahari ikatii. Yesu akaanza kutembea juu ya bahari. Shujaa msaba inuliwe. Haleluya. Yona anajidanganya kukimbilia baharini huko ndani ya merikebu. Yaani yeye aliamini ile merikebu ni salama. Hakuweza kuona kwamba merikebu inasafiri kwenye bahari iliyoumbwa na yule Bwana ambaye anadiriki eti kukimbia uso wake. Bwana yupi utakimbia uso wake? Huyu aliyeumba bahari. Shujaa msaba ainuliwe. Sasa ni yule Bwana ambaye tunamsoma tena kwamba aliwahi kukemea upepo na bahari ikawa shwari kuu. Yona anakimbilia humo. Sasa Bwana alipoona Yona hakwenda Ninawi, anatuma upepo mkuu baharini. Mungu anavitendea kazi vingi. Upepo ni kitendea kazi kwake. Ukisoma lakini mahali pengine Biblia itakwambia kwamba mawingu yana upepo. Yenyewe tu mawingu unayoyaona huko juu yanakuaga na upepo. Bwana akatuma upepo. Tena Biblia inasema upepo mkuu baharini. Akauamuru upepo uende baharini. Matokeo ya upepo ule uliotumwa na Bwana, kwa vile tu upepo ulipotumwa ulipewa maagizo. Yaani wewe uwezi tu ukasema, unamuita mtu unamwambia nani wewe? Joyce nenda kule. Nenda kule wapi? Lazima utamwambia nenda sehemu fulani ukafanyie kitu fulani. Kwa hiyo tunaposoma kwamba Bwana anatuma upepo mkuu baharini, aliutuma kazi maalum. Na kazi yenyewe alituma upepo ukasababishe tufani kubwa mle baharini. Kazi ya upepo mkuu uliotumwa na Bwana baharini ilikuwa ni kuleta tufani kubwa katika ile bahari. Kilichoendelea wakati tufani kubwa imetokea baharini, merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Lakini anayesababisha upepo mkuu uje baharini, anayesababisha ule upepo ulete tufani, na kwa hivi anayesababisha tufani kubwa ipelekee merikebu kuwa hatarini kuvunjika, ni mtu mmoja tu, ni Yona. Ni Yona ambaye amekwepa maagizo ya Mungu. Ameyakimbia maagizo ya Mungu ya kwenda Ninawi. Akaona
akienda Ninawi, huko ndiko kwenye uso wa Bwana. Yeye akaamua kupanda ile merikebu. Lakini matokeo ni hayo. Merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Shujaa msalaba ainuliwe. Somo leo linasema, kamwe tusikubali kuvunjiwa. Kuvunjiwa merikebu. Tusikubali kuvunjiwa merikebu. Katika mstari wa 11 wa Yona sura ya kwanza, tunasoma kwamba, unajua ile merikebu ilipoanza kutishia kuvunjika. Nimekuambia soma hiyo sura nzima ya kwanza. Merikebu ilipotishia kuvunjika, wale watu ndani ya ile merikebu, wafanyakazi wale na nahodha wao, wakaanza kuhangaika kwamba hivi kumetokea nini? Kwa nini tuko hatarini namna hii? Shujaa msalaba inuliwe. Wakagundua ya kwamba kuna mtu kaingia mle. Tena alivyoingia tu, Biblia inasema yeye akaenda sehemu za chini za merikebu akalala usingizi. Yaani huku tufani inaendelea, yeye kalala usingizi. Kwa maana unajua kulala usingizi manake una raha fulani hivi. Hivyo una raha utalala usingizi kweli? Hata madaktari wanakuambia ile dawa ya usingizi wanayomchoma mtu, yani kwa mfano mtu yuko kwenye maumivu, kwa hiyo wanataka apate usingizi. Wanakuambia ile sindano ya kusababisha usingizi kwa mgonjwa haifanyi kazi ikiwa mgonjwa yuko kwenye maumivu makali sana. Haifanyi kazi. Kwa ujue usingizi, ukiona mtu kapata usingizi, manake anaahueni fulani hivi. Shujaa msalaba inuliwe. Yona analala usingizi. Wakati huku watu wanahangaika na tufani, yeye tufani haimuhusu. Wakati bahari imechafuka, yeye haimuhusu. Wakati merikebu inakaribia kuvunjika, yeye haimuhusu. Amelala usingizi. Kwamba yeye havimuhusu hivyo. Yeye ana nafuu yake. Kama ambavyo leo merikebu Tanzania inakaribia kuvunjika, lakini kuna wenzetu akina Yona haiwahusu, wamelala usingizi, wana raha zao. Wako kwenye usingizi mzito. Akina Yona kwenye merikebu ya Tanzania wana raha zao, wamelala usingizi, wanakwenda huku na kule. Hawana habari kwamba merikebu inavunjika. Halo. Shujaa msalaba inuliwe. Ndipo wale watu kwenye merikebu akiwemo nahodha wanapiga kura. Wanasema hapana, hii sio kawaida. Kuna mtu humu ambaye anasababisha hii adha yote. Kuna mtu. Biblia inasema kura ikamwangukia Yona. Kwamba yeye ndiye anayesababisha yale matatizo. Na baada ya kumhoji ilibidi wamwamshe sasa. Wewe soma sura ya kwanza Yona. Ilibidi wamwamshe. Yaani watu wanahangaika. Biblia inasema wakaanza hata kupunguza shehena ya mizigo kwenye merikebu. Wanapunguza shehena, wanaingia hasara. Wanatupa mizigo baharini kwamba labda watainusuru merikebu. Lakini haikuwezekana. Shujaa msalaba inuliwe. Ndipo anaamua sasa lazima apige ile kura, na kura ndio ile inamwangukia Yona. Wakajua kwamba yeye ndiye aliyefanyaje, aliyesababisha ule msukosuko wote. Ashukuriwe Mungu, Yona alikiri. Akasema kweli nitakuwa ni mimi. Kisa mimi mnavoniona hapa, nilitumwa kwenda Ninawi. Lakini nikaukimbia uso wa Bwana. Ndio nikaona nijiunge humu kwenye hii merikebu niende zangu Tarshishi. Kwa hiyo mimi nimekimbia uso wa Bwana, nimekataa maagizo ya Bwana, ndio maana hii shida imetokea. Shujaa msalaba inuliwe. Nahodha wa ile merikebu. Nahodha ile merikebu katika mstari wa 11 wa Yona sura ya kwanza. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itutulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Haleluya. Inabidi sasa wambane huyu Yona atoe majibu. Kwamba ikiwa yeye ndiye, na kwa kuwa imethibitika kwamba yeye ndiye anasababisha ule msukosuko wote, mpaka sasa merikebu inataka kuvunjika. Wamepunguza shehena wapi? Bahari inazidi kuchafuka. Mpendwa msikilizaji, iko hivi. Kwenye merikebu
ili mradi Yona bado yuko kwenye merikebu, bahari itaendelea kuchafuka. Mwenye sikio la kusikia na asikie. Ili mradi Yona yuko ndani ya merikebu, hakuna kitakachofanya bahari itulie. Ili mradi Yona yuko ndani ya merikebu, hakuna kitakachozuia merikebu isivunjike. Wewe na mimi situko ndani ya hiyo merikebu inaitwa Tanzania. Taya miguu inakuambia hivi, ili mradi Yona akina Yona wako kwenye hii merikebu ambayo tayari inashambuliwa na msukosuko mkubwa. Kuna tufani kubwa. Hakuna raha yoyote kusafiri na hii merikebu. Bahari imechafuka. Na matokeo bahari kuchafuka ni kwamba merikebu iko hatarini kuvunjika. Tumesoma hapa kwamba tukutende nini ili bahari tutulie, kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Kwa hiyo kitendo cha Yona kuendelea kuwepo kwenye merikebu kitendo cha Yona kuendelea kuwepo kwenye merikebu ndicho kinaendelea kusababisha bahari kuendelea kuchafuka. Haleluya. Shujaa msaada inuliwe. Iko merikebu inaitwa Tanzania. Bahari imechafuka. Uhitaji kuambiwa, ila wacha taa miguu iseme. Wengine simeamua kunyamaza. Hii merikebu bahari yake imechafuka. Tufani ni kubwa. Na matokeo ni kwamba merikebu iko hatarini kuvunjika. Merikebu iko tayari, iko hatarini kuvunjika. Na ili mradi Yona yuko ndani ya merikebu, kuvunjika merikebu ni lazima, kwa sababu bahari lazima iendelee kuchafuka, maana Yona bado yumo. Haleluya. Shujaa msaada inuliwe. Mstari wa 12. Naye akawaambia, yani Yona huyo, walipomuuliza kwamba sasa wewe sema, wewe si ndio unayesababisha haya yote, tukufanyeje? Tukutende nini? Yona akawaambia, mstari wa 12. Nikamateni mnitupe baharini. Basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Shujaa msaba inuliwe. Yona anawaambia nahodha na wafanyakazi wake wa merikebu, nikamateni mnitupe baharini. Unaona kanuni ya Yona kwenye merikebu inayovunjika kwenye bahari ambayo imechafuka. Yona kamwe hajitupi mwenyewe baharini. Halo. Yona hawezi kudiriki kupanda panda juu ya merikebu afu dumbwi baharini. Yona hajitupi baharini kamwe. Kanuni hapa tumeiona. Anasema nikamateni mnitupe baharini. Shujaa msaba inuliwe. Yona hajitupi baharini. Yona mwenyewe hadiriki kujitupa baharini ili bahari itulie, iache kuchafuka, ili kuiponya merikebu. Msikilizaji, Mtanzania, naomba unielewe kwamba Yona hajitupi baharini ngo. Yona haamui kujitupa baharini kamwe. Anasema nikamateni nitupe baharini. Somo linasema kamwe tusikubali kuvunjiwa merikebu. Shujaa msaba ainuliwe. Hawa watu wanafanyaje sasa? Maana wanaona kama ni kama huruma fulani hivi kumkamata mtu na kumtupa baharini. Lakini Yona ndio amewaambia, nyesi mnataka bahari tulie. Si mnataka kuiokoa merikebu isivunjike, kwa sababu bahari inaendelea kuchafuka. Yona bado yuko ndani ya merikebu. Wasipomtoa mle kwenye merikebu, maana yake ni kwamba kinachofuatia merikebu inavunjika. Na ikishavunjika kuna nani pona?
Merikebu ikivunjika watu wote wanazama. Wanazama baharini. Merikebu ikivunjika kuna tena dawa. Ni kuzama baharini. Sasa tunasoma kwenye mstari wa 10 na mstari wa 13 wa Yona 1 ya kwamba lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuachafukia. Halo, wale watu wanajaribu kutafuta mbadala kwamba lakini tutamchukuaje Yona, tunamtupa baharini. Ukisoma nadhani mahali fulani mstari sio 12 wangapi huko kuendelea, lakini utakuta mahali fulani kwamba hao watu tuseme kwenye mstari wa 14 nadhani hao watu walijaribu kuomba dua kwa Mungu kwamba wasihesabiwe hatia kwa damu ya Yona. Lakini Yona ametambua yeye mwenyewe kwamba ndiye anayesababisha ile adha na ndiye anayeleta hatari kwa watu wote, hatari kwa merikebu, hatari kwa shehena iliyoko ndani ya merikebu. Na hakuna dawa nyingine isipokuwa yeye akamatwe atupwe baharini. Na kwa kanuni ya kwamba Yona huwa hajitupi mwenyewe baharini. Sijaa msaba inuliwa. Kwa hiyo hatimaye wanajaribu labda. Mstari wa 13. Wale watu wakavuta makasia kwa nguvu wapate kurudi pwani wasiweze. Yani suluhisho limesha tolewa. Ni kumtoa Yona mle kwenye merikebu, kumkamata na kumtupa baharini. Hakuna cha kusema utavuta makasia wala kitu gani. Wewe umeshaambiwa. Kwanza huo wakati unavuta makasia nini kinaendelea? Yona bado yumo ndani ya merikebu. Kwa hata ukiendelea kuvuta makasia na Yona bado yuko kwenye merikebu, kinachofuata ni nini? Tumesoma. Bahari ilizidi kuachafukia. Yaani hata kule ambako walikotoka, ambako kulikuwa na ahueni, bahari ndio inazidi kuchafuka. Siri ya bahari kuchafuka, sababu ya bahari kuendelea kuchafuka, Yona yuko ndani ya merikebu. Shujaa msaba inuliwa. Ndipo taa miguu inasema kamwe tusikubali kuvunjiwa merikebu. Hatimaye wale watu kwenye merikebu wanaona hapa hatuna namna. Mstari wa 15 Biblia inasema basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Yani yani kilikuwa kitendo cha kufumba na kufumbua. Yani sasa bahari imechafuka sana. Merikebu inataka kuvunjika. Kitendo cha kumnyanyua Yona mle kwenye merikebu, tupa baharini, bahari kimya imetulia. Halo, tusikubali kuvunjiwa merikebu. Shujaa msaba inuliwe. Lakini mbona Watanzania tumekaa kama vile tuko tayari tu kuvunjiwa merikebu? Akina Yona wako, akina Yona kwenye hii nchi wako, akina Yona kwenye hili taifa, wanasababisha misukosuko kwa taifa la Tanzania. Wanasababisha kuchafuka kwa bahari ambayo merikebu Tanzania inasafiri. Wako akina Yona. Na akina Yona wataendelea kuwemo kwenye merikebu mpaka itavunjika. Kwa sababu kanuni ya akina Yona huwa hawajitupi wenyewe baharini. Msipo wakamata na kuwatupa baharini, bahari itaendelea kutuchafukia. Watanzania mbona muelewi? Shujaa msaba inuliwe. Hii nchi Mungu ameweka walinzi. Biblia inaposema walinzi, waombaji. Kila nchi Mungu anaweka walinzi. Kila mji Mungu anaweka walinzi. Waombaji. Na waombaji wamepewa mamlaka kubwa. Wamepewa mamlaka kubwa. Lakini walinzi juu ya kuta za Tanzania, kanisa katika Tanzania, mbona mmekaa tu mnaiangalia merikebu Tanzania ikielekea kuvunjika? Mmekaa. Kazi yenu kama walinzi, kanisa ni walinzi kupitia waombaji. Lakini leo walinzi juu ya kuta za Tanzania wamekaa wakiangalia merikebu inavyohangaika kwenye bahari iliyochafuka.
wakiangalia kabisa kwamba hii merikebu inaweza kavunjika wakati wote. Tufani ni nyingi, upepo ni mkali, mawimbi, bahari imechafuka, merikebu inaenda kwa shida. Na kina Yona wamo. Lakini walinzi juu ya kuta za Tanzania, kanisa katika Tanzania limekaa linasubiri merikebu ivunjike sijui. Wewe unafikiri Yona anatoka? Akina Yona hawana tabia kuondoka kwenye merikebu wajitupe baharini, hiyo hakuna. Kanuni ya kurejesha safari ya merikebu iwe katika bahari iliyotulia ni kuwakamata kina Yona na kuwatupa baharini. Si tumeona kwenye mstari wa 15? Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Halo? Mbona tumekaa kama vile tunakubali kuvunjiwa merikebu? Hivi merikebu Tanzania ikivunjika alafu inakuwaje? Si ndio tumezama kabisa? Lakini leo taa miguu inakupa kanuni ya kuishughulikia bahari ambayo ndio merikebu yetu inasafiri. Hakuna dawa nyingine. Akina Yona wakamatwe, watupwe baharini. Akina Yona wakamatwe kwa maombi, watupwe baharini. Shujaa msaaba inuliwe. Tusikubali kuvunjiwa merikebu. Yaani ninyi wa Tanzania ni watu ajabu sana. Mnakaa mnakubali kuvunjiwa merikebu ili mzame nyinyi na watoto wenu. Wakati dawa inaeleweka, kanuni inaeleweka. Inajulikana kabisa kwamba bahari imechafuka, tufani imechafuka kwa sababu kuna kina Yona wanasafiri na sisi kwenye hii merikebu. Na tabia ya kina Yona ni kuwakamata na kuwatupa baharini kwa sababu kama hawatakaa wajitupe baharini. Yako wapi maombi ya kuwakamata kina Yona leo? Yako wapi maombi ya kufanya bahari itulie ili merikebu yetu iweze kusafiri vizuri? Yako wapi maombi leo? Tumekaa tunaangalia bahari inavyochafuka. Tumekaa tunaangalia merikebu inavyotishia kuvunjika. Tunakaa tunaangalia jinsi maisha yetu yanavyoenda kuwa hatarini. Akina Yona huku tukiwaona tunao ndani ya merikebu. Hatutaki kuwakamata kuwatupa. Eti tunataka kupiga makasia kwenda ng'ambo, wapi? Hakuna kupiga makasia, hakuna mbadala wa kuiponya merikebu isipokuwa kuwakamata kina Yona katika maombi ya kukamata kina Yona. Taya miguu inatangaza maombi ya kuwakamata kina Yona na kuwatupa baharini. Merikebu lazima ipone. Merikebu lazima isafiri kwa amani. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Ninasema ole kwa kina Yona wanaosababisha. Akina Yona ndani ya merikebu yetu ni wale ambao Mungu amesema nenda Tarshish, nenda Ninawi. Wakina Yona wao wanaenda wapi? Wanaenda Tarshish. Bahari inazidi kuchafuka. Bahari inazidi kuchafuka. Mungu apendi ufisadi. Akina Yona wanafanya ufisadi. Ninawi yetu ni mahali pasipokuwa na ufisadi. Mungu apendi ufisadi. Mungu apendi rushwa. Mungu apendi uchawi. Mungu apendi watu wategemee miungu. Mungu apendi watu wategemee mizimu. Mungu apendi matambiko na mazindiko. Lakini akina Yona badala ya kufanya yale ambayo Mungu ameagiza. Mungu ameagiza. Amesema msiwe na miungu mingine ila mimi. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 3. Usiwe na mungu mwingine ila mimi, yani Jehova. Leo kina Yona wanakataa hiyo Ninawi, wanakwenda Tarshishi. Wanakwenda Tarshishi wajiepushe na uso wa Bwana. Wanaona kwamba wakienda Ninawi watapambana na Bwana, watakutana na Bwana uso kwa uso. Kwa hiyo wao wanaamua kwenda wapi? Kwenda Tarshishi. Wanakwenda kwa wachawi, hiyo ni Tarshishi. Wanakwenda kwa miungu, hiyo ni Tarshishi. Wanakwenda kwenye mazindiko, hiyo ni Tarshishi. Wanakwenda kwenye ulogaji, hiyo ni Tarshishi. Wanakwenda kupiga bao na ramli, hiyo ni Tarshishi. Wanatoa rushwa, wanapokea rushwa, hiyo ni Tarshishi. Ni Tarshishi ziko nyingi. Tarshishi watu wanakwenda. Wanatoa, wanapokea rushwa, hiyo ni Tarshishi. Mungu amesema nenda Ninawi. Iko Ninawi Mungu ameagiza. Iko Ninawi Mungu ameagiza. Katika kitabu cha Kutoka sura 22 mstari wa 18,
iko Ninawi inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Hiyo ni Ninawi. Tunatakiwa kwenda huko kwa kutomwacha mwanamke mchawi akiishi. Hiyo ni Ninawi, Mungu ameagiza, si andiko la Sabina. Nimekusomea kitabu cha Kutoka sura 22 mstari wa 18. Kinywa cha Mungu kinatamka Ninawi yetu, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Watu wanakwenda Tarshishi. Kutoka 22 mstari wa 20. Tumeambiwa Ninawi yetu, mtu atakaye mchinjia sadaka Mungu yeyote isipokuwa ni yeye Bwana peke yake na angamizwe kabisa. Hiyo ni Ninawi Mungu ameagiza. Kwamba watu hawaruhusiwi. Mungu hajaruhusu mtu kuchinja mnyama kwa ajili ya miungu. Lakini leo Tanzania hii ng'ombe wanachinjwa, ng'ombe siyo mbuzi nini, wanachinjwa kwa ajili ya miungu. Watu wanakwenda Tarshishi. Hiyo ni Tarshishi. Ibada za sanamu zilizochinja wanyama kwa ajili ya miungu hazihesabiki, halafu zinaendelea. Hiyo ni Tarshishi. Lazima hii bahari ichafuke. Lazima Mungu anatuma upepo mkali. Ndio maana merikebu iko hatarini kuvunjika. Lakini wako wapi wa Tanzania watakao simama kuwakamata kina Yona na kuwatupa baharini? Si tunajua kina Yona ndio wanasababisha hii bahari imechafuka. Si tunajua ni akina Yona ndio wanasababisha merikebu inataka kuvunjika. Na wao wenyewe si wanasema hawawezi kujitupa baharini. Kanuni tumeiona. Yona anahitaji akamatwe. Akina Yona wakamatwe, watupwe baharini ili bahari itulie, merikebu isije kavunjika. Halo? Shujaa msaada inuliwe. Iko Ninawi Mungu anaagiza. Kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 8. Nawe usipokee rushwa. Kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Hii ni Ninawi Mungu ameagiza. Rushwa ni marufuku kwa sababu inapotosha hukumu, inawaonea wenye haki. Lakini leo kwenye merikebu Tanzania wamejaa kina Yona wanaodai na kupokea rushwa. Watu wanaingia bungeni kwa rushwa. Eh? Watu wanaenda huko kwenye majimbo kupiga kampeni, wameenda si una kanga na nini na nini, wanatoa rushwa ili waingie bungeni. Hiyo ni Tarshishi. Mungu amesema usipokee rushwa. Na kama usipokee rushwa, usitoe rushwa. Mungu ameielekeza Ninawi yetu mahali ambako watu wasitoe rushwa, watu wasipokee rushwa. Hiyo ni Ninawi yetu. Lakini Watanzania wanaelekea Tarshishi. Rushwa inanuka. Rushwa inanuka kila mahali. Hiyo ni Tarshishi. Ndio maana merikebu iko hatarini kuvunjika. Tamiguu inasema watu wakamatwe, akina Yona wote kwenye merikebu yetu watupwe baharini. Kwa sababu tabia ya Yona huwa hataki kujitupa mwenyewe baharini. Anasema nikamateni, mnitupe baharini. Shujaa msaada inuliwe. Shujaa msaada inuliwe. Kutoka 23 mstari wa 13. Kutoka 23 mstari wa 13. Yaangalieni hayo yote niliyowaambia. Wala msitaje kabisa majina ya miungu mingine, wala yasisikizwe kutoka kinywani mwako. Hii ni Ninawi Mungu ameagiza. Tusitaje majina ya miungu mingine, wala majina ya miungu mingine isisikike kwenye vinywa vyetu. Leo tunakimbia uso wa Bwana Ninawi kwa kulikataa kulitaja jina la Bwana. Hata kwenye salamu zetu hatutaki kulitaja jina la Bwana. Tunakwenda Tarshishi, tunaanza kuitaja miungu, tunaanza kuiabudu miungu, tunaanza kuisifu miungu. Huko Tarshishi ni miungu mingine ndio tunaitaja. Tumekimbia uso wa Bwana kutoka Ninawi, na Bwana amesema kule Ninawi usitaje kabisa majina ya miungu mingine. Sisi tunasema hapana, tunakwenda Tarshishi. Tanzania imeamua kwenda Tarshishi, kwenda kutaja majina ya miungu mingine, kwenda kuabudu miungu mingine, kwenda kuitegemea miungu mingine. Wakati Mungu ametupa Ninawi yetu ambako hakuna kutaja miungu mingine, hakuna kutaja jina la Mungu mwingine isipokuwa Jehova. Tena anasema majina ya miungu mingine isiyokuwa Jehova isisikike vinywani mwetu. Sisi Tanzania ndio kwanza tunasema jina la Bwana,
Jehova lisisikike mvinywani mwetu. Yani tumegeuza kabisa kutoka Ninawi, tuko Tarshishi. Kwa nini merikebu isiyo hatarini kuvunjika? Na je, bado tuko tayari kuona merikebu ikivunjika? Suluhisho silipo? Wakina Yona si wanafahamika? Ni kuwakamata na kuwatupa baharini. Ili bahari tulie, Mungu ametuma upepo ndugu. Kwenye hii bahari tunayosafiri merikebu Tanzania, Mungu ametuma upepo. Merikebu inaweza ikavunjika ikiwa akina Yona hawatakamatwa na kutupwa baharini. Ninawi imeelezwa wazi isitajwe miungu mingine. Ndio kwanza wa Tanzania ndani ya merikebu wanasema hiyo sio. Tusitaje jina la huyo bwana. Hilo ndio lisisikike. Tayari hiyo ni Tarshishi. Kwa nini bahari sichafuke? Lakini akina Yona si tunawajua? Ni kuwakamata na kuwatupa baharini. Sisi tunahitaji merikebu Tanzania isivunjike. Tunahitaji merikebu Tanzania isafiri kwenye bahari ambayo ni shwari. Tunahitaji merikebu Tanzania ibaki salama kwa ajili ya abiria wake wa Tanzania. Ndio maana taa ya miguu leo inasema kamwe tusikubali kuvunjiwa merikebu. Shujaa msaaba inuliwe. Kutoka 34 mstari wa 14. Maana hutamwabudu Mungu mwingine kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu mwenye wivu. Hiyo ni Ninawi yetu. Hiyo ni Ninawi yetu tunaotakiwa kwenda. Ya kutoabudu Mungu mwingine kwa sababu Bwana jina lake ni mwenye wivu. Ni Mungu mwenye wivu. Leo Tanzania akina Yona wanatupeleka wapi? Tarshishi. Kwenda kuabudu miungu mingine na kumtia Mungu wivu kiasi kwamba sasa upepo umetumwa kwenye hii bahari. Merikebu iko tayari kuvunjika. Hasira ya Mungu inataka kuvunja merikebu kwa sababu akina Yona wameacha kwenda Ninawi. Hawataki Ninawi ambayo inamwabudu Mungu wa kweli. Wanakwenda Tarshishi ambako wanajiepusha na uso wa yule Mungu wa kweli. Halo? Yona alisema nikamateni. Akina Yona ni wakukamatwa na kutupwa baharini. Na taa ya miguu inatangaza ole kwa kina Yona. Akina Yona wote tunaosafiri nao kwenye hii merikebu Tanzania. Taa ya miguu inatoa onyo. Wakati sasa umefika. Tunaanza operation kamata kamata akina Yona. Halo? Onyo kwa taifa la Tanzania. Onyo kwa abiria wa merikebu Tanzania. Taa ya miguu inatangaza operation kamata kamata. Kamata kamata nini? Akina Yona wanaosababisha merikebu inataka kuvunjika. Sisi twende wapi merikebu ikivunjika? Akina Yona waliosababisha bahari ichafuke. Uchafu wa bahari ni mkubwa. Ukigeuka kushoto ni kilio cha tozo. Ukigeuka huku kilio si cha nini? Ukigeuka ni vilio tu, inchi imejaa vilio. Bahari imechafuka. Lakini ni kwa sababu kuna akina Yona waliokataa maagizo ya Mungu. Akina Yona waliokataa kutenda iliyo haki ya Mungu. Wamegeukia Tarshishi. Mahali ambako ni kwa miungu Mungu amekataa. Tarshishi kuna miungu, kuna mizimu, kuna ibada za sanamu. Akina Yona wamepelekwa huko, wameenda huko. Alafu wakaacha. Kwenda wapi? Ninawi. Lakini tunalo suluhisho. Suluhisho tumeliona. Akina Yona hawatakaa wajitumbukize baharini. Ndio maana tunasema taa ya miguu inaonya. Wakati umefika. Tutaanza operation kamata kamata akina Yona wote ndani ya hii merikebu. Hakuna Yona atasalia. Tutakamata kina Yona wote wanaosababisha dhoruba, wanaosababisha tufani, wanaosababisha bahari kuchafuka, wanaosababisha merikebu kutaka kuvunjika. Tunatangaza kamata kamata. Tutawakamata wote kwa maombi, tutawatumbukiza baharini, halafu bahari yetu itatulia. Shujaa msalaba inuliwe. Salama yako wewe Yona. Akina Yona wote popote mlipo katika hii merikebu. Salama yenu ni kusema tunatubu, hatutaendelea na Tarshishi
Sasa tunageukia safari tuliotumwa na Bwana, tunakwenda Ninawi. Hatutaukimbia uso wa Bwana. Hatutalikana jina la Bwana. Hatutalidhihaki jina la Bwana. Mkifanya hivyo mtapona. Lakini operation kamata kamata lazima itekelezwe. Maana wako akina Yona wamekataa kwenda Ninawi aliyoitaja Mungu katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 31. Mungu anasema msiwaendee wenye pepo wala wachawi. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Msiwaendee wenye pepo wala wachawi. Msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Leo wako akina Yona Tanzania, wako akina Yona kwenye imerikebu Tanzania, bila haya, bila aibu, bila hofu kwa Mungu aliye hai. Bila haya, bila hofu, bila kumwogopa Mungu, wanaenda kuwatafuta wachawi kutoka mbali. Na Mungu amesema usiwaende, usiwatafute. Akina Yona wanaenda kuwatafuta wachawi. Wanaiacha Ninawi aliyosema Bwana kwamba wasiwaendee wachawi, wasiwaendee wenye pepo, wakatiwa unajisi. Inchi natiwa unajisi kwa sababu wako akina Yona wamekataa kwenda Ninawi ambako Mungu amesema huko hakuna nini? Hakuna wenye pepo. Badala yake wenye hawa akina Yona wanakwenda Tarshishi kutafuta wachawi na kutiwa unajisi nao. Sasa ndani ya merikebu kumbe tunasafiri na watu waliotiwa unajisi na wachawi. Bila aibu watu wanakwenda kutafuta kina Yona, wanatafuta wachawi. Wanawaendea wachawi, wanaacha kumwendea Mungu Jehova. Kumbe merikebuni humu kuna unajisi unaendelea. Kwa sababu wako kina Yona bila aibu wameenda kuwatafuta wachawi, wamekaa nao kwenye merikebu. Merikebu ambayo mimi na wewe tumo, kumbe imenajisiwa kwa sababu kuna kina Yona wameenda Tarshishi kuchukua wachawi. Wameenda Tarshishi kujinajisi na wachawi. Najisi kubwa mno inaendelea kwenye merikebu Tanzania. Mungu ameelekeza Ninawi, akina Yona wanakwenda Tarshishi kuwatafuta wachawi na kukaa nao ndani ya merikebu. Ndio maana Taa ya Miguu leo inatangaza bila kumungunya maneno, operation kamata kamata kina Yona inaanza. Tunakamata. Tumepewa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Mathayo 28:18 Yesu anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa. Na huyo Yesu ndiye anayehubiriwa na Taa ya Miguu. Na huyo Yesu ndio jina lake amesema tulitumia. Leo operation kamata kamata kina Yona inaanza kwenye merikebu Tanzania. Tumechoka kusafiri kwenye bahari ambayo inachafuka. Tumechoka kusafiri kwenye bahari iko kwenye tufani. Tumechoka kusafiri kwenye merikebu ambayo inavunjika wakati wowote kwa sababu inaelekea Tarshishi. Tumechoka kusafiri na kina Yona. Kwa hiyo operation kamata kamata inaanza kwa jina la yule Yesu Kristo ambaye amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hiyo ni mamlaka juu sana. Na hata katika kitabu cha Efeso, Biblia inatuhakikishia kwamba wateule tumeketishwa juu sana katika ulimwengu wa roho pamoja na Kristo Yesu, juu sana kuliko mamlaka zote, juu sana kuliko sultani zote, juu sana kuliko kila jina linalotajwa, juu sana kuliko cheo chochote kinachotajwa. Tuko juu ya hapo. Ndio maana tuna ujasiri wa kutangaza operation kamata kamata, kuwakamata kina Yona wanaoleta vurugu kwenye merikebu yetu. Hatuko tayari kuvunjiwa merikebu. Tunayo mamlaka. Tumeketishwa juu sana. Juu sana kuliko ufalme wowote. Juu sana kuliko kila jina linalotajwa. Wewe taja majina unayoyajua. Tumeketishwa juu ya hilo jina. Taja cheo. Tumeketishwa juu ya hicho cheo. Kwa hiyo tunaenda kukamata, hatujali cheo, hatujali jina.
tunayo mamlaka pale tulipoketishwa ni juu kuliko hicho cheo, ni juu kuliko hilo jina unaloliogopa wewe. Sisi tumepewa hiyo mamlaka na kamata kamata inaanza leo. Shujaa msaada inuliwe. Shujaa msaada inuliwe. He. Na tutatumia huduma ya malaika. Katika Waebrania sura ya kwanza mstari wa 13 na 14 Biblia inasema malaika ni roho zitumikazo kuwahudumia watakaorithi wokovu. Kwa tunaenda kuweka gia ya malaika. Malaika wapo kutuhudumia. Hatukubali sisi kusafiri kwenye merikebu ambayo iko tayari kuvunjika. Malaika kikosi kile cha Mikaeli kule mbinguni kitaingia kazini kwa amri yetu. Tumepewa kuatiisha malaika. Kwa leo tunaenda kuwaita malaika kikosi cha Mikaeli, kikosi cha vita, kipite kufanya kamata kamata ya kina Yona wote na kuwatumbukiza baharini. Kwa sababu tabia ya Yona huwa hataki kutumbukia mwenyewe, anasema ni kamateni, basi tunakamata. Kuanzia leo, shujaa msaada inuliwe. We usikae hapa unasema, unajua, mbinguni watafanya tu, Mungu atafanya. Mungu atafanya wapi? Mungu ana kanuni za kufanya. Na kanuni ipo kwenye Mathayo 18:18. Mathayo 18:18. Biblia inasema hivi. Mtakachokifunga duniani na mbinguni kimefungwa. Mtakalofungulia duniani na mbinguni limefunguliwa. Umeiona hiyo kanuni? Umeisikia hiyo kanuni? Usisome Biblia kama gazeti la udaku. Kuna kanuni pale, mbingu hazifanyi chochote mpaka sisi tulioko duniani tuchukue hatua. Kwa hiyo saizi usitegemee mbingu zianze kukamata kina Yona kuwatupa baharini. Hapana. Kanuni duniani tuanze kuwakamata tuwatupe baharini. Utaona mbingu zimeinuka na zenyewe zinaanza kuwakamata kina Yona na kuwatupa baharini. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Ndipo taa miguu inasema usikubali kuvunjiwa merikebu. Lakini Watanzania wamekaa wanangoja kuvunjiwa merikebu. Wakati mamlaka tumepewa. Wakati kila nyenzo tumepewa. Kukamata kina Yona kwa jina la Yesu linalopita kila jina. Tukiwa tumeketishwa juu sana kuliko falme zote, kuliko sultani zote, kuliko mamlaka zote. Kuliko kila jina linalotajwa, napenda hapo. Kuliko kila jina na kila cheo inayotajwa, tumepewa. Hasa hiyo mamlaka wewe unaifanyia kazi gani? Mtanzania mlinzi, mtu wa Mungu, kanisa, mnafanya nini na hii mamlaka? Mmekaa mnasafiri kwenye bahari iliyochafuka, kazi ya kunung'unika. Manung'uniko hayatamuondoa Yona. Manung'uniko hayatawaondoa kina Yona kwenye merikebu. Kitakachowaondoa kina Yona kwenye merikebu ni kutumia mamlaka tuliyopewa, ambayo ni mamlaka ya Yesu Kristo, ambayo ni mamlaka yote mbinguni na duniani, kuwakamata kina Yona kwa kanuni ya kibiblia na kuwatupa baharini. Halafu bahari itatulia. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hicho kilikuwa ni kipindi cha taa ya miguu. Umesikia ujumbe. Umesikia somo ambalo kichwa kinasema kamwe tusikubali kuvunjiwa merikebu. Wewe uliyesikia, msikizishe na mtu mwingine kwamba hatupaswi na wala hatulazimiki kusafiri kwenye merikebu ambayo iko tayari kuvunjika ili tuangamie. Tunayo mamlaka na kanuni ya kibiblia. Akina Yona wanaosababisha bahari kuchafuka huwa wanakamatwa na kutupwa baharini. Na mbingu haziwezi kuanza kuwakamata kina Yona. Kanuni ya kimbingu ni dunia inaanza kufanya, duniani tunaanza kufanya, ndipo mbingu zinafuata. Kwa hiyo mbingu zimekaa kimya, zimetulia. Zinangoja hawa abiria kwenye merikebu Tanzania wanachukua hatua gani. Tukitulia na mbingu zimetulia. Tukichukua hatua na mbingu zitafuata nyuma yetu kuchukua hatua. Hakikisha wewe ambaye umesikia ujumbe huu unasimama katika nafasi yako kuhakikisha akina Yona wote wanaoleta ugumu kwenye merikebu Tanzania wanakamatwa na kutupwa baharini. Shujaa wa msalaba ainuliwe.
Mpendwa msikilizaji, tunakuaga kutoka kipindi cha Taa ya Miguu katika studio za Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Kusimamia kipindi hiki na nyuma ya kamera alikuwepo mwinjilisti Godfrey Bakuza, na mimi uliyekuwa naye hewani naitwa Sabina Gereja, tukisema kwa pamoja Maranatha, Bwana anarudi.